friend. I'm not the bride, I'm the bride cousin. I'm not the bride, I'm the bride friend. I'm not the bride, I'm the bride best friend. I'm not the bride, I'm the bride cousin. I'm not the bride, I'm the bride friend. I'm not the bride, I'm the bride sister. I'm not the bride, I'm the bride's bestie. I'm not the bride, I'm the bride besties. I am the bride. Welcome.
Maduri aya moi guagatia kuma moi da merigode dayo moi ge riri moi ge kuma moi da merigode moi guagatia o pobosha kuma moi da merigode Asante, thank you so much. Tasimama hapa tu kwanza. Yes. Pole pole tu. Shikilia DJ. Sasa leo tunafanya elimination method kwa sababu unaweza kuwa umenusa marashi yake, utasimama hapo na unasema bibi yako ni yule. Sasa tunaanza na elimination method. Unasema she is not my wife. Nikisema nikiweka mkono hapo unasema she is not. Ukiweka huko unasema she is not my. Bas. Sawa? Iko sawa? Check 1 2. Asante. Bas, tafadhali naomba tunyamaze kina mama. Naomba tunyamaze tafadhali kila mtu. Kila mtu tunaomba tunyamaze. Asante. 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 Bas. Sami. Huyu. Hebu ainue kichwa kidogo. Ah. Hapo tu. Eh? Huyu. Ama uhame anza pande. Anza pande. Mimi ndio nakupatia mtihani. Huyu. Apinduke. Huyu. Anakaribia. So, jibu ni mbili, she is not my wife. Ama, unanyamaza. Oh, she is my wife. Hivo? Sio, Wewe, ebu, fugua.
tafuta nyota siku nyingine. Thank you mwana, thank you mwana. Thank you mwana. Hey. Maizi inua kichwa? Lazima udonyeshe kidua ni, udonyeshe mtu wako. Toa. Wewe fungua, wape makofi yako, wewe tafuta pia bwana. Asante, thank you. Thank you mwana. Kina mama uko tayari kuimba? Mungu tayari kuimba? Yeah. Unajua sasa hii ndio home stretch. Home. Deep state mara ingine unaweza. Unaonaje anaweza kuwa yeye? Ni sisi kwani nyinyi ndio mnao mali yeye? Eh, basi jipange my friend. Eh, ni wenye zidia. Mungu wetu ni wa ajabu. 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 Mungu wetu. Mungu wetu. Kanitoa ngong, kanileta wapi? Hebu context. Kanileta kwa Boston, kanitoa kwa Boston, kanipeleka Lodwar. Mungu wetu. Aye, chabua bibi. She is not my wife, or she is. She is not. Fungua. Hey. Sasa nataka mfunge macho. Sami angalia huko nyoo huko, ukagaia huko. Angalia huko. Sawa? Ifoko sasa. Yes, wewe usiangalie nyuma, wewe usiangalie nyuma. Now, same met him wife. Penduka na uhangu bibi yako. Penduka na uhangu bibi yako. Penduka na uhangu bibi yako. Yeah, you mekata. She's your wife or she's not your wife? Huh? Wewe, chepukati wewe. Wewe. Watch a rigging wewe. Huh? Uwekataa. Kina mama tafadhali niomba msimame kabla ya kuja. Tafadhali kina mama tafadhali huko. Muko wapi? Muko wapi kina mama tukuje ni tijia kwa wacha? Wakati anapoenda kumfungua. Yes, muko tayari? Haya, Sami angalia huko kwa utosi.
Yeah.
Ngaide mwega. Mwambie shemeji yako kwa line kweli? Wako wapi watu wa central? Watu waingie, waingie kwa line tafadhali. Tunamalizia sasa. Hii ni yenyu sasa. Hii ni final lap tukimalizia alafu tunaketi chini. Watu wa central kile mama muingie ndani. Kama unajua umefurahi siku ya leo. Yes, tujaze hiyo sako lijae vizuri kabisa.
Yes. DJ anataka kuwasalamia kidogo. Alafu. Iko sawa? Iko sawa, tuwalakusha kidogo. Asante. Asante. Goja, goja DJ kidogo. Weka mkono namna hii juu. Ambia neighbor. Na hapa ya kwamba. Nita dance kama ni sherehe yangu. Na usinibo. Tuwene kazi DJ. Weka mkono mabano na hii. Tuwene. Shika wawili wawili. Wawili wawili. Na umuangalie wawili wawili kabisa. Shika mikono zote mbili. Mikono miwili zote mbili. Mikono zote miwili. Kila mtu na partner wake. Wawili kwa wawili Wawili Mnasikiaje watu wa Central? Ni joto. Wangapi wamedungwa vaccine ya corona? Iko. Shika kama unajua umedungwa vaccine ya corona, shika menyako mbele yako kwa mabega. Menyako mbele yako kwa mabega. Yes, face that direction. Nataka DJ tupatie dawa ya corona. Twende kazi. Twende. You are. Yes. Twende tu. Hey. Hey. Usiwa chile. Dama akwe. Make sure you chile ya tupate. Usiwa chile. Ayo chile ya kina kuna wakali yapa. Ajamia nego tam legetio. Sikiliza sasa twende kale fiago tamlegetyo Sikiliza twende acha mene tamlegetyo animo fei Kaya wasili kidogo na tena kusema mene angalia chavalia keyo tuko kwa ekojerije Yes, Kabulanganga.
Shika manyako manyako kwa kino. Shika timu yako kwa kino manyako. Wanindi, wanindi. Iwe wanindi. Vene, seberanga wala majira. Vene, vizi kwa chunga. Shika juu kwa kino po. Sele wanindi. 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 Sele Weka mkono namna hii. Weka mkono namna hii. Ambia neighbor, it's about to go down. Twende kazi DJ, let's DJ, weka fanya hivi. Twende. Twende. Eh? If you are 40 and above, sit down. Sit down, come out of 40, sit down. Yes. Natafadhali, leo ni siku ya Sheila. Yes, siku ya haraka sana. Sawa. DJ Leta. Nasina kusakuta ya kutapeta. Tena kena wei. Nana ifu sana. Chaya. Angalia tu na wei. Ukiwa kwa hiyo laini tu. Yes. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Basi ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyote kwa hii sherehe ya mtoto wetu. Nikisema karibuni na mjisikie mko huru. Asante. Tua mchungaji Reverend Gilbert Limo Samoe. Yesu Kristo akiwa mwokozi ya maisha yangu. Waefeso chapter 5 mstari ya 22 na 23. Biblia inasema ya kwamba enyi wake watiini wenyu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mke kama Kristo naye aliye kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. 25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyowapenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kitabu cha Waefeso ni kitabu moja kizuri sana ambayo mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo ananena na kanisa
ya Kiefeso. Na nimependa sana chapter 5 verses 22 downwards mpaka 25. Nikendaga tu nichukue mambo mawili. Moja katika 22 Biblia inasema ya kwamba enyi wake watiini waume zenu. Pale chini nasema ya kwamba enyi waume wapendeni wake zenu. Na 22 nasema ya kwamba enyi wake wapendeni waume zenu. So nimetaka tu kutoa a very small framework katika neno hilo juu ya neno upendo. Naamini ya kwamba upendo ndio imetufanya tukutane mahali hapa siku ya leo. Wao wili walipokutana wakapendana wakaamua ya kwamba tuone twende mbele za wasasi rasmi ili tupate kibali na baraka ya familia ya wasasi. Na naamini ya kwamba my friend permission is granted from now. Ya kwamba umepewa, imebaki tu wewe kwenda kuunganishwa na kukamilisha ambayo sehemu ambayo imesalia. But I want to talk of three principles about love. One, ukitaka kwenda kuishi katika nyumba yako mzuri, ukichukua neno principle ya love, ni kwamba ukitaka kuishi mzuri, anza na number one, enda penda Mungu. Msichana wetu ambaye tunakupenda siku ya leo, kijana ambaye umekuja kuomba na tumekupatia rasmi, Biblia inasema ya kwamba endeni pendeni Mungu katika maisha yenu. Mkitaka kufaulu, mwanze na number 1, mpende nani? Mungu. Number 2, ukitaka kuenda kuishi na kujitafutia what we are calling comfort zone, to learn in a soft ground. Number 2, nyinyi ambaye ni wageni wetu siku ya leo, kijana na msichana, ukitaka kwenda kufaulu, penda baba na mama of both side. Pande ile penda mama na baba, pande ile penda mama na baba. You will just land in a soft ground. You will just have your own comfort zone. Ukienda kupenda wasasi. Maana mimi najua ya kwamba mzazi anabeana baraka. Na pili mimi najua ya kwamba ukienda kupenda wasasi, the Bible says if you want to stay for a long time having the presence of the parent, ni kuwapenda wasasi, ni kutii wasasi. Ukitaka kuishi siku nyingi, it's biblical. Penda nani? Tii nani? Wasasi. And then number 3, the two of you, if you want to land in a soft ground, to have a comfort zone, please build this word we are calling today love. Ni kwamba Biblia inasema ya kwamba ili wewe msichana uende faulu, lazima utii jamaa. Biblia inasema ya kwamba mzee ni kichwa ya boma. Na mzee ambao unaenda kuwa kichwa ya boma, Biblia inasema ya kwamba tii huyu. Na mkifanya hivyo, mtakuwa mmetenda mapenzi ya Mungu. Mimi najua mama mmoja ambaye alipoenda kwa nyumba akawa ni kusema kupita mzee. Na Biblia inasema ya kwamba mzee ni kichwa ya boma. Na unapofuata ni kwamba wewe mzee utakuwa kichwa na mama huyu atakuwa ni shingo ambayo atakushikilia. So mzee, kwa wewe enda na ukwe fahamu. Mama akiwa shingo akishikilia kichwa, wewe peleka kichwa pole pole. Lakini mama, ninakusii siku ya leo ya kwamba tingiza kichwa pole pole akiwa yeye ni kichwa boma. Lakini ukienda na kupeperusha mzee, badala ya kushikilia pole pole unapringisha pringisha namna hii, yule jamaa atalewa. My friend, kama atakupeleka peleka namna hii, mambo yako itakwisha. Ninaomba muende mwanze na principle number 1. Nilisema ya kwamba niendeni kanisa na mpende Mungu. Number 2, pendeni wasasi wenu. Number 3, wewe ti na yeye akupende. Will last for long.
Napenda kushukuru Sheila sana siku ya leo shauri ya kutuletea huyu kijana ambayo ako naye, na kwa muda ambao tumewahi kuwa naye kwa ametuonyesha heshima kubwa na ametuletea furaha leo. Napenda aende aishi vizuri. Sheila, napenda kukuomba sasa, nafikiri tumekufungua kabisa, uende ukae kwako na uwe na heshima. Chunga huyo kijana. Niko na karibu mwaka moja tangu tuwe na huyu kijana. Ni mtu ana heshima zake. Uende umheshimu. Sitaki utuletee aibu kwa sherehe kama hii. Nafikiri sina lingine, ni hayo tu. Rosmer. Bwana asifiwe. Mi pia nashukuru Mungu kwa hiyo umbali yenye amenitoa mpaka wakati huu. Hakika nina furaha kwa sababu Sheila alituonyesha heshima, na leo ametuonyesha furaha. Ametuletea wageni kutoka mbali na tunashukuru. Ni vile babaka amesema, ni mwaka moja tangu tujuane na kijana wetu. Ni kijana wa heshima, kijana wa upendo, na ninaomba asidishe, na sio kwetu. Sasa tumekuwa wasasi wawili, wasasi wa Angong na wasasi wa Kitale. Tunaomba hiyo heshima iendelee na upendo. Kitu yenye ningependa tu kuwashauri, mchungane. Sisi zamani tulikuwa tunasema, mama uende unichungie msichana yangu. Lakini sasa ni kwa sababu ni watu wawili ndio wanaishi kwa nyumba moja. Nyinyi mchungane. Chunga Sheila. Sheila akujunge, akuchunge. Mupeane heshima kwa kila mtu na upendo. Zaidi ya hayo, mudumishe Mungu kwa nyumba yenu. Tangulisha Mungu mbele. Kwa sababu hakuna kitu yenye nashinda Mungu. Iwe magonjwa, iwe furaha, yote inatoka mbele ya Mungu. Kwa hivyo mukikaribisha Mungu kwa nyumba yenu, kila kitu itakuwa mzuri. Upendo iendelee. Sheila. Yeye ni kitinda mimba. Sijui sasa baba ya Jason. Lukwa roho ijakubali. Ijakubali sana. Lakini leo, vile nimeona, uniform. Chikwente. Sijui ni ya Narok. Sijui ni ya Kiambu. Nimekubali. Na roho yote. Sasa ni chukumu ya mama akikuja huko. Unajua sisi, kwa sisi kutengeneza kibuyu, kuweka makaa na kuosha. Sasa sijui nyinyi upande hiyo mnafunze yeye nini? Mwakimo. Sasa mtafunza vile anakaa,
akitengeneza hiyo mukimo mpaka ikue mzuri. Na sasa mama, mama sasa kama ni mtoto wako mdogo, mtoto mdogo huyo, utamfunza na kelele ama utamfunza ukiambia hapa hii unaongeza hii ifi, hii unachukua hii ifi, si unafunza pole pole, sio na kelele, si ndio? Sasa Sheila, umesikia sasa? Sio kibuyu, ni mokimo sasa. Na wakati yenye nitakuja huko, nataka nikule mokimo nyewe mwenye unatengeneza. Na nimekuachilia roho yangu yote chikunti na upendo. Saidi ya hiyo, nukwe ndani ya Yesu. Tangulisha Mungu mbele. Sijui saa hii kama umebadilika, lakini tangu ukiwa mtoto mdogo ulikuanga chap chap kwa Sunday school. Hapa Endebes Kibomet ukwe mama wa kanisa. Uendelee kukua mama wa kanisa. Na yote Mungu atakushindania ukiwa ndani yake. Bwana asifiwe. Asante. Mimi kwa majina naitwa Salina Getere. Mimi ndio mama ya Sheila mkubwa. Sasa mimi nashukuru. Nasema ni asante sababu mimi kutoka Nandi nakuja kwa niapa yeye. Hii ni kitinda mimba yetu. Lakini mimi namwambia Sheila, mama mkwe yako kaapa. Kaapa kabisa. Usiwachilie. Pali yeye naenda hivi unatembea na yeye mama. Unafanya namna gani? Hii namna gani? Eh? Unakaa na yeye. Utaishi vizuri sana. Na Mungu atakubariki vyema. Na uchunge nyumba yako. Tunza nyumba yako na mume na mama mkwe na marafiki na masemeki. Nawashukuru sana kwa kufika hapa. Kuja kuwaka Sheila, kushuhudia Sheila, sherehe yake anaenda kwake. Jomba, we ni msiri sana. Ukisikia mtu msiri ni wewe jomba. Ulituficha, ukanificha mimi kabisa. Lakini leo nimejua. Kumbe Sheila, umefanya vizuri. Kitu yenye nataka ambia Samuel, jomba yangu, una bahati sana kupata mtu kama Sheila. Mimi namjua, tumekaa na yeye, na kuna mambo mingi likuwa najaribu kwake. Sana, na alichukua muda mrefu kufikia hiyo decision ambayo amefanya leo. Ukweli kabisa, ilikuwa ngumu kwake kuamua. Lakini umepata mtu mzuri sana. Umepata mtu mzuri, na wakati mwingine utaniambia jomba ulisema kweli. Sheila ni mzuri. Tumekaa naye utoto, hana kiburi. Ila tu ile kitu naambia Samuel ni kitu moja. Upendo ya mtu isije ifike mahali pengine ikuwe ni utumwa. Mimi ni jirani ya baba ya Kirwa huko mahali naitwa Endebes. Huyu msichana wetu Sheila alikuja akakaa akasoma kwetu huko, na najua tabia yake. So kijana yetu mwenye amepata Sheila, naambia yeye umepata bibi mzuri ambaye utakaa naye maisha jinsi vile pastor amesema, na atakuheshimu jinsi vile pastor amesema. Mwanaume ni kichwa ya nyumba. So Sheila, tunakuambia leo, wakati unaenda kwa hiyo familia, enda ufanye, enda ukae chini vile wanaka. Sheila, let me say congratulations for keeping your faith. We are proud of you.
My son, I'm calling you without a name. Sammy, congratulations for doing us proud. We are happy. Tumefurahi sana kwa sababu mumetuheshimu. Mungekutana kule Londwa na muamue kukaa huko na mukufanya hivyo. Kwa hivyo asante sana, hiyo ni heshima kubwa mumetufanyia. Tumesanyika tu hapa kuungana na nyinyi kuwa mashahidi na kusherekea kwa sababu ya sherehe hii mzuri ambayo mumetuandalia. Nina mchungaji askofu Joseph Emoit ambaye aswa amemlea Sheila na alishikana mahali na akaniambia kwa sababu niko karibu hata mimi nikuje nimwakilishe. Kwa hivyo pokeeni salamu zake na shukrani zake nyingi kwa sababu amekaa na Sheila na mama ya Sheila kwa muda mwingi, miaka kama 20 ambayo imeisha. Kile tulikuwa tumetarajia tumeona zaidi, maana ya kwamba hata tulikuwa tukifikiria tukitoka nyumbani hatukuwa tukifikiria tutapata sherehe kubwa aina hii, lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tumekuta sherehe kubwa na upendo mwingi kwenu. Nasema ni asante kwenu. Huyu ndio Dongo. Auntie yako wapi? Auntie, acha kwanza ni muoneshe kwanza msasi. Udio msasi wetu, udio mama wetu. Udio amemsaa Dongo. Anasema ataongeresha kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi ndio mama Dongo. Na nimwambie nilipata. Siko yeye msi sana alikuja kwangu. Nilifurahi. Si mnaona sina nguvu. Lakini ni kitu. Na ninajua atanituja. Akituja bwana yake, mimi anaangaliaga sana. Kwa hivyo mufariki. Mubariki. Sababu Mungu atamafariki. Na mimi na mafariki sana. Amen. Na mwambia Mungu amapea watoto wengi. Kwa hivyo nilifurahi. Na ninajua Mungu atatufanya mazuri. Tulikuja tufike kwetu. Mafariki na bwana yake. Na si mafariki. Asante sana kwenye. Na Mungu amufariki. Na mve mali nyingi. Na watoto tutakuja kusukua. Sababu vile tuliona huyu. Si ndio? Mungu amufariki. Asante. Asante, asante. Habari nyinyi wote. Hata sisi ni wazuri na ni wazima na tuna furaha sana. Kitu ya kwanza ni kumshukuru bwana Dongo. Dongo alifanya kitendo ambayo kimetajwa hata katika Biblia. Mtu atawacha baba yake na mama yake na atafute msaidizi wake, na Dongo alitimiza hayo. Ukihesabu kilomita ile tumetoka kutoka Kajiado kufuruga baka huku, si karibu. Na hiyo si ni upendo mkubwa. Tumefurahia sana. Pia niseme wakati Dongo alileta Sheila kwetu nyumbani, tulifurahi sana. Tulimuuliza Dongo, umetoa wapi huyu? Akatuambia huyu nimetembea mpaka Kitale. Nikamuuliza na hapa karibu kupata? Akasema hapa hakuna. Na sisi tulimpokea Sheila na mikono yote miwili kama mtoto wetu. Lakini sio kama mtoto wetu, ni mtoto wetu kutoka wakati huu aliletwa na Dongo na mpaka wakati huu tuko na yeye. Na bado tutaendelea kumchunga kama mtoto wetu mpaka maisha yetu yote. Nimekushukuru sana. Mwathani agocwo. Nitamugeithie nyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani igeithikai. Haya, majina yangu naitwa Lea Wanjiru. Huyu ni anti yangu. Mama yangu ndio mkuu kwao.
Huyu nawasa kumuita anti, na tena nawasa kumuita mama yangu. Kwa sababu huyu anti, alikaa bila kupata mtoto haraka. Na akakaa sana. Alipata nikiwa na mtoto yangu ya tatu. Na tulifurahi sana kwa Mungu kumbariki na watoto. Hata tulienda huko Gong na bwana yangu. Na yeye ananipenda sana. Kwa vile tulikaa na yeye nikiwa mtoto wakati huyo alikuwa hana watoto. Kwa hivyo ni anti na ni msasi yangu. Nifurahi sana kwa sababu ya Dungo. Unasikia sister yake aliaga. Dungu akawachwa. Dungu anaheshimu anti sana na huyo mtoto mnasikia. Na tena kwa familia yetu tunampenda. Ako na upendo na anapenda watu sana na wanawasaidia wakati wanataka kusaidia. Kwa hivyo nimefurahi tena kupata bibi. Ninafurahi sana kwa maana naona tata sasa ameseeka. Sasa alikuwa mmoja, sasa watakuwa wawili na wanawesha hiyo kazi yote ya kusaidia anti sana sana wajege boma yao. Na Mungu atawabariki. Asanti sana. Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Mungu ni mwema na kila wakati. Mheshimiwa wa siku ya leo, Bwana Samuel Ndungo Dhuo, asanti sana kwa kufanya sisi tukuje Kobos. I think my sister umesikia. Usipunge sana ujamaa kwa peke yake. Shangazi amesema. Sasa ni uliwe kama udo bwana. Wahi oshafi. Hii ni udo wa kuogerera. Ndema udo matiwe kwa rome sawa. Hapo sini sawa. Si umesikia vile shangazi amesema. Na mama vile amesema. Yes. Hauna hindi tihega. Hauna siyawa. Hapo sawa. Kwa mina shukuru Mungu ni kwa ajili ya siku ya leo. Huyo ndugu yangu ameiombea sana. Na ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu, Mungu ameiwezesha. Situpigie Mungu makofi wa jameni. Mungu ni mwema kabisa. Leo tuko hapa ni kwa ajili ya ushindi wa Cheira. Na najua wale wasichana ambao wako karibu na wewe wafuata njia yako. Nimeambiwa nisiongee sana, ni introduce watu wa Rodwa. Nitaanza na Mayebo chairman Mr. Muigai ambaye alikuwa ni chairman wa committee. Wapi bwana Muigai? Tumpigie makofi wa jameni. I think hata wewe umesikia vile mama amesema. Sasa ametoa hapo chairman. Unajua huyu akiambiwa mnaambiwa wote. Asante. Habari zenu wote. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mimi ni anaitwa Muigai. Hata mimi nitaangalia pande hii maana hawa wengi tunajuana. Na nimeokoka Yesu ni bwana. Mimi ndio nimekuwa chairman wa komite pale Lodwa. Dungu ni rafiki yangu. Congratulations my brother. Congratulations my sister Sheila na wageni wote ambao wameweza kutoka Nairobi, Gong, Kiambu na wale ambao tumetoka Lodwa na pia wale wenyeji wa hapa. Tumeshukuru sana kwa sababu ya sherehe hii. Bwana asifiwe. Tulipoitwa tuliambiwa kwamba tunaenda Koito na tukaanza kugoogle tuone ni nini hiyo. Na siku ya leo tunashukuru Bwana kwa sababu tumeiona live. So may God bless you. Sisi hatuna mengi ila tu ni kuwashukuru nyinyi wote wale waliomshikilia hapa nyumbani. Maana tumekula na tumeshiba. Wale waliosimama pamoja na yeye kutoka pande ya Nairobi na Kiambu na Gong na pia wale ambao tulishirikiana pale Lodwa. Yeyote aliyesimama kwa njia yoyote hata kwa maombi, Bwana aweze kuwabariki. Sitaongea sana kwa sababu ya wakati. Bwana wabariki sana. Kwa majina naitwa John Kuria. Na nataka niwaambie hawa young couples, Sheira na Bwana Ndungo. Nitaomba uangalie upande huu wa juu. Okay. Hivi penduka hivi. Nipenduke bado. Huko. Ah, yes. Huko. Yes, namna hiyo. Ah, yes.
Hii ni hatari. We mama, hebu simama mama. Unajua nikiwa pamoja na nyinyi katika ndoa yangu zaidi ya miaka 37. Kwa hivyo leo ni siku yako ya kwanza na mimi nimekula hiyo yote 30 na kitu. Bwana asifiwe sana. Na ndio nilitaka mama usimame. Ndio watu wajue umeseeka. Na ndio tai ilienda kando. Sidio kidogo. Yeye ni shushu sasa. So niko na mambo mawili nataka kuambia hawa ndugu zetu. Mchungaji amekwisha kusema mambo matatu. Nataka niongezee mambo mawili. Jambo la kwanza. Ndoa ama familia inajengwa kwa hekima. Usipokuwa na hekima ya kutosha, ndoa yako itavunjika. Jambo la pili. Ndoa inajengwa kwa kufahamikiana. Usipomfahamu mwenzako kwa sababu ana mapungufu kadha wa kadha, bado hiyo ndoa inaweza fanya nini? Yale mapungufu ako naye, naomba uweze kujaza. Ndugu Samuel Sheira, hii mwanaume is not perfect. Ako na mapungufu. Yale mapungufu ako naye, fanya namna gani? Jaza. Na hiyo ndoa itakuwa imejazwa kwa upendo na amani na wataendelea. Jambo la mwisho. Biblia inasema mke mwema ni kitu gani? Yeah? Mwapana, Biblia inasema mke mwema ni taji ya nani? Shaira, wewe utaenda kuamua kuwa mke mwema kwa nani? Kwa Samir. Hiyo ni juu yako. Hakuna mama atafundisha wewe hapa juu ya kuwa mke mwema. Hakuna. That one is upon you. Usipojichunga, basi. Si tunasema hii maneno wazi hapa. Lakini sijawahi kusikia Biblia ikisema mume mwema. Hiyo ndio kitu imenistua sana. Nimejaribu kutafuta hilo fungu. Hakuna. Mchungaji iko? Wachungaji wako hapa. Hakuna mume mwema. Lakini tunaambiwa mke mwema ni taji ya mumewe. Jambo la pili kwa hiyo maneno. Ndugu Sami, umeambiwa sai saa sawa. Kweli saa. Mwisho nataka kusema ya kwamba Biblia inasema watoto ni zawadi itokayo kwa nani? Si kwako? Kwa hivyo omba hiyo zawadi itokayo kwa nani? Ili kwamba hiyo familia iendelee kufanya nini? Alafu kuna bahasha ambazo zinapewa. Bwana asifiwe. Baada hii Bwana asifiwe. Amen. Baada hii ya kwetu. Amen. Nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupea. Nami ni mzazi upande ile ya Rodwa, mama. Tangu kijana wako akuja huko Rodwa, sisi ndiye alikuta. Na tumemchunga vizuri na ni kijana mzuri, sitarudia. Ni mtoto wa heshima, mama umepata mtoto wa heshima sana. Na watu wa Rodwa wamekuja kwa wingi. Pande hii Bwana asifiwe. Bwana asifiwe pande hii. Kwa majina naitwa Washira kama vile mmesikia. Na nimeokoka. Nimesimama hapa kama mwanachama wa hii chama inaitwa inaitwa Tumaini. Mimi ni member na nashukuru tunakuaga na Adongo pamoja na hao member si wengine wamesimama tukihusukuma gurudumu la maisha pande hiyo. Ndio maana mmetuona hapa. Na kitu ambayo ningetaka kuambia dada yangu hapa na ndugu yangu ni ya kwamba mupendane. Tupungiane mkono tu hivi. Asanteni sana. Bwana asifiwe. Kwa majina najulikana kama Eunice Madhu na nampenda Yesu kama mwokozi wa moyo wangu. Tutapanga laini mbili tucheze. Ashina. Haya, mapigie makofi mazuri kabisa.
Hey.
Asante. Sheila umeongelesha mume wako. Nataka umuongeleshe maneno mazuri ukisikia. Nisikie utamwambia namna gani. Amefika nyumbani. Unamwambia aje? Karibu sana mume wangu. Pole kwa kuchapa picha. Asante. Asante sana. Sheila anaambia mume wake amemwandalia kitu kizuri. So nataka tuone vile unambembeleza. Sasa zingine nakuja ajisikie kukula. Unamwambia maneno mazuri mazuri asikie hiyo. Asikie maneno umbembeleze. Umbembeleze mpaka akubali kukula. Kama alikuwa amekataa, atakubali kwa maneno mazuri ambayo utamwambia. Haya, sambie usikule haraka haraka. Unajifanya sasa mwenye haki. Wewe tu doeda, ndio. Wewe tu sio awe na ide. Lakini awe na ide. Na kusabuza yeye kichwa, umbembeleza mzee.
usinyongwe. Mzee anapewa kitu, shida kila mzee, pembeleza, kunyusha mzee vizuri. Kunyusha mzee mzuri kama umemshikilia, shikilia mzee hapana kumwacha. Usinge, Sheila! Hey, hivyo! Hivyo sasa, hey! Hey, asante. Samia nasikia mzuri. Asante, asante. Bas, uko sawa? Mchetu? Aya, nisaidia hiyo keki waweza kilisha wengine. So hapa, Sheila na Samiwa. Tuendele. Asante, naomba tuweze kulisha hao mena raka kidogo. Asante. Thank you so much. Alafu kisha Sheila utasindikiza hao mena. Utasindikiza Samia weza kwedi chini. Alafu urudi jikwani. Asante. Mko tayari ma? Wazazi wa Sheila wakue tayari. Mam, tafadhali, kina mama. Jukwani wenye sasa. Aya, asante. Sheila peleke kwa chini. Ongeza sauti kidogo. DJ ongeza sauti kidogo. Nataka Sheila aweze kupea wazazi keki. Anasindikisha mme wake baadaye arudi hapa. Sindikisha mme wako baadaye urudi hapa uweze kuwalisha kuwapea wazazi keki. Ndio mchovu ya kunyunyiza. Asante sana DJ. Ndio urudi kupitiliza. Asante. Leta pamoja sasa DJ. Aya, agent, tuko tayari tukisimama hapo. Tuko tayari tukisimama tu hapo tunakujua. Aya, asante. Aya, kina mama tafadhali tuone sasa. Asante. Magigene goita mi. Eu sou o Marisa!
Sasa,
Asante. Tukare sasa, thank you, thank you so much. Asante sana kwa kuja. Asante sana kanisa. Asante sana wazee. Wangai. Ya zaruni sasa. Asante. Thank you.
mama anakonja. Hiyo toa lapa.